kuna watu wanakujaga pale kwa Sharifa. Ina maana una taarifa? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Precious? Aka fie mbili mbavu. Kwani huo siniunga? Eh, vipi? Kwa hiyo unataka mimi niwe teja? Pesa ambayo umenitapeli utalipa kwa riba. Nahitaji milioni sasa hivi cash. Milioni? Mhm. Wewe una kichaa nini wewe? Wewe. Sinia, Jumatatu hadi Jumatano, saa 4 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.